good morning. This is Bobson Fadeli once again, a peace promoter fellow from People Access. So today we want to speak about how youth can be involved in matters of security. Leo nataka tuzungumzie masuala ya jinsi sisi kama vijana tunaweza kuhusika kwa masuala ya amani tukijitoa katika masuala ya drug and substance abuse. So miongoni mwetu hapa niko naye mshikadau halisi kutoka maeneo 001 County of Mombasa ambaye ni mwenzangu pia katika kusukuma ile gurudumu la masuala ya kuchanganua masuala ya peace na security. So labda ukijitambulisha tu kakaangu. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa, toa mask kidogo ili tu akuone na kusikia. Kwa majina mimi naitwa Abdalla Ramadan, mimi ni youth influencer Likoni. Nadili sana na vijana especially katika kuhusiana na masuala na drug abuse or matter of youth empowerment. Kitu gani kilini push ni shughulikie masuala na drug abuse, kwa sababu sehemu kama Likoni ni moja wako ya sehemu ambayo imeathirika sana na masuala na matumizi ya madawa ya kulevya. Vijana wengi at early stages wanatumia drugs, so na ikawa ni as you know, pia utapata kuna lot of security cases concerning Likoni. Naona vijana pia at very early stage wanatumia security cases concerning Likoni. Naona vijana pia at very early stage wanajihusisha na masuala na uhalifu, wizi na vitu kama hivyo, kwa all the criminal activity. So ni kitu niliamua nijitolee ni wafuate watu kama wale, ni waulize tatizo lao ni nini au chanzo ni nini, are they willing to do it, au ni circumstances ambazo zinaweza kurekebishwa, at least pia tukawa ni chanzo cha kusababisha yani au kuleta amani katika eneo letu. That's why nikaanza hiyo project. Sasa ndugu Ramadan, tu labda kwa kuuliza, unaona ni kitu gani ambayo labda inachangia ama inapeana msukumo kwa vijana kujihusisha na masuala ya drug and substance abuse? Naam, swali zuri. Ni swali pia mimi nishakaa na one of the former members. Good morning. Fine. Hizi criminal activities. Nilimuuliza, wewe kitu gani ambacho kilikupush kaingia katika hizi vikundi? Sitataja vikundi, lakini akaniambia, unajua bro, kuna vitu vingi sana vitafanya mtu aingie. Kuna vitu vingine ni mtu tu kutaka mwenyewe ajifeel kuwa yani he belongs in a certain group, lakini kuna wengine wanavyofanya kama hivyo ni ile unapata akona kama a big risk sana kutafanya mtu aingie. Kuna vitu vingine ni mtu tu kutaka mwenyewe ajifeel kuwa yani he belongs in a certain group, lakini kuna wengine wanavyofanya kama hivyo ni ile unapata akona kama a big responsibility kwa familia yake, hana kazi, yupo idle. Unaona, sasa unamwona yani ni rahisi sana kubebwa kutoka huku na huku, yani kushawishika katika mambo kama miadarati na nini, ili at least yeye apate kitu kidogo. Na katika wale members ambao waliokuwa yani wanajihusisha na mambo ya uhalifu, wakwambia sisi tukienda tukiharibu mahali hivi ili kutoa ile guilt conscious na everything, tunaona bora tutumie haya mambo mapito. Unaona, na sasa hii yachangia vipi katika masuala ya itikadi kali? Yachangia kwa sababu gani? Ni kama njia ya kumwepusha yani katika to have sober decision, kama ya kusema no, hichi kitu ambacho unachofanya sio cha sawa. Unaona? Lakini yeye akitumia vile vitu ndo kama kumpatia yani pump drive azidi kufanya hivyo vitu, azidi kukatatu mapanga, azidi kunyang'anya watu, azidi kufanya yani ndio na kutumia zile za bugize na sasa unajua zile akipiga anasema huwa akili pale, hata ukamwambia kitu aende za kupanga akakukata na sisi lolote. Sasa ni kama hivi, tuseme kama hivi vitu vitakuwa inaccessible, au tuseme kama yeye ataacha kufanya hivi vitu, itakuwa ni mtu anaweza make a right decision, itakuwa ni mtu ambaye akikaa hivi atakuwa na kitu cha empty ama itikadi potofu.
kama visa ya kukata watu mapanga. Sasa chanzo chake huwa nini? Ni kwamba wazazi wana jukumu gani katika kuchangia katika yote? Wewe kwa mtazamo wako ni wazazi wana chagizo gani katika mambo yote hayo? Swali zuri kabisa. Na hata ukiangalia hivi vitu vyote vatokea, lakini kidole cha rejesha kwa mzazi, kwa sababu charity begins at home. Yule mtoto alianza kubadilika kule nyumbani kabla abadilike huko mtaani. Mimi nitasema wazazi wamezembea katika malezi, au labda malezi ambayo sasa hivi watoto wanalelewa ni tofauti na yale ya zamani. Mtoto amepatiwa freedom kubwa sana ya kuchoose life yake vile anataka kupeleka, na sio ile kufuata mwongozo kutoka kwa mzazi na kumdirect kuhusiana na jema na baya. Sasa hivi mzazi hataki watoto wachapwe, mtoto aweza kaongea chochote mbele ya mzazi na asifanye kitu. Yaani hakuna maadili maalum mazuri ya kumnyoosha yule mtoto na kumfanya yani akue mtu mzima au akue na mentality yani ya au mtoto mwema, mtoto mwenye heshima. Sasa wazazi wamezembea sana katika malezi. Ni hivyo ndio nasema. Haya. Je, msikilizaji au mtazamaji, uko na maoni yapi kuhusiana na haya? Wasiliana nasi kupitia kwa kubonyeza alama ya kucomment, kulike ama kushare. Shukran sana, hadi wakati mwingine. Thank you.